Shimde wa Kenya na Irofuko ni mohoro wa kambembe kayo kambiki. Ukireheru ni co-office account kuma corporate bank. Masha iwe shagini chwe tia forest. Kwa lemba lako na makari mila miti ni mohi moto wami. Huko ni ikoko. Ni horo wa matu ikaruku. Kwa hivyo ya saina chini. Kwa hivyo ya para. Kwa hivyo ya ikuru kane. Kwa hivyo ya kubi na sinari na kubi ya shika sana. Kwa hivyo ya Oma, where did you get it? No, Shaba. Mama, oh,